Mundiwa umundi we muthenya wa kutania Mang'Oi onthe isesui edwa yitwa iwa sokoni wa Kabati kaundini ya Kitui isesui la edwa itongwa ni ikundite ya kisilikali ya Caritas na yilaye ungua kanisa wa Katoliki diocese ya Kitui na vala medhiwa maielesia Enenthi undu wa Kusuvia Mang'Oi. In a national day tree celebrate ya kila mwaka matukumi ya mwanza mwali wa katano nundu wa kudhangazia alame na Mang'Oi na alama tumia Mang'Oi na stakeholders kumana vata we Mang'Oi mbe na nikanawezi hivyo ndeni tuwezwa tuisuvie Mang'Oi ikenda tuende na kukwata mwoseo alama imuimezi tuwezo mwaka huu tuitha tui celebrate ya Kabati Mang'Oi ni masanzoa na hedha bezi mwezi na uwawu kweo ya ndata surgery daktari situ si mwamba na sa kaunti ni maenda ama kasisi ya na hedha ni yenda surgery ni kwa surgery ni tukwithi yenge tuende na kuenge nji maskulu maitu siana situ ilasi maskulu nikienda siende na kumana pata we Mang'Oi na kwezi ya matuwa kuweka nesi pata we Mang'Oi na kwenye suhu wando ya ilete uwe suno wa mweka teka amitala tala ilatu vangete. Tio alatu uthugu manamo ikundini memoka kana kila mundu wonde ni wama ne onolote Mang'Oi. Ni wama nela wako manani Mang'Oi ya mutu iwake ilikite mundane nda ile kwa sakivanga. Mundu nituone teke sisi susu ya mundu alasia. Nintitumia Mang'Oi ya yosa kivanga oye tema. Nikenda wezi hivyo nde ni tuwa manapata we Mang'Oi na wazi vile dhandu hiyo. Iba andubi litailite ni wailo kujuma alia na kujitungi ya mwene na indi ya kani makuwa ni makuwa wa mwiku hati ya nisa makuwa ni mwene kando muteku umisi ya mwene. Tuwa tuina information ni kana kivuma ni kituwa awacha ina kuondu wa kuprocess product hita wa ijiao. Ijiao ni matwika maenda ama hithi ucha. Madha ucha mayumi ya some product ile tumika kwa kusovia kikonde. Ukethi ya tuu kuwa tuatumia mauta angi nime upiki ya chocolate ni waya wizi ya ni wede ya kuitha we useful na okongela mwevinya sana sana kwa aume. Uchu joki nukila chambi ya na chatie faida wa Mang'Oi kana kipima cha Mang'Oi.